Katika Amka na BBC asubuhi hii, Marekani imeanzisha wimbi jipya la mashambulizi dhidi ya Iran kwa usiku wa 6 mfululizo, huku pande hizo zikiendelea kupigania udhibiti wa mlango bahari wa Hormuz. Zaidi ya maeneo 850 yanakumbwa na moto wa nyika unaoendelea kuwaka kote nchini Canada na umesambaa mpaka Marekani. Na tunaangazia kuelekea fainali za kombe la dunia kati ya bingwa mtetezi Argentina na Hispania. Nani kunyakua kikombe? Kwangu naona utakuwa ni mchezo ambao una taswira ya tofauti kabisa kwa mechi zingine ambazo wamecheza Argentina, kwa sababu wanakwenda kukutana na taifa ambalo linaweza kumiliki mpira. Na mimi utakuwa ni mchezo wa tofauti kabisa na michezo mingine ambayo wamecheza Argentina. Hispania, kwangu naamini Hispania anaenda kuibuka kuwa bingwa. Lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu unaosomwa kwako na mwenzangu Victor Kenani. Kenani, karibu. Shukran Skola. Marekani imeendelea na usiku wa 6 mfululizo wa mashambulizi dhidi ya maeneo mbalimbali ya Iran, huku Iran nayo ikiendelea kujibu kwa kushambulia maslahi ya Marekani katika eneo hilo. Vyombo vya habari vya serikali ya Iran vinasema milipuko imesikika mjini Bushehr, ambako ndiko kinapatikana kinu pekee cha nuklia cha nchi hiyo. Pia vinaripoti kuwa watu 3 wameuawa na wengine 9 kujeruhiwa katika mashambulizi yaliyolenga madaraja katika mji ulio karibu na mlango wa Hormuz. Jeshi la Kuwait limesema limeweka mifumo yake ya ulinzi wa anga katika hali ya tahadhari kutokana na mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani kutoka Iran. Zaidi ya matukio 850 ya moto wa nyika zinaendelea kuwaka kote nchini Canada, huku maafisa wakisema mingi kati yake haijathibitiwa. Zaidi na Florian Kaijage. Moto unateketeza majimbo ya Manitoba, Saskatchewan na Ontario, ambayo yameomba msaada wa serikali kuu kuwahamisha wakazi wa jamii za maeneo ya mbali kaskazini mwa jimbo hilo. Moshi mzito unatokana na moto huo unasababisha ukungu na kuharibu ubora wa hewa, si tu katika jiji la Toronto bali pia katika miji ya Marekani kama New York, ambako mandhari ya majengo marefu ya Manhattan imefunikwa na moshi. Huko Chicago, fukwe zimefungwa. Shirika la ufuatiliaji wa uchafuzi wa hewa lenye makao makuu yake nchini Uswizi, IQAir, linasema Chicago na Detroit kwa sasa ndio miji yenye viwango vibaya zaidi vya uchafuzi wa hewa duniani. Utafiti kuhusu matibabu ya saratani ya tezi dume yasiyohitaji upasuaji mkubwa umebaini kuwa yana ufanisi sawa na upasuaji au tiba ya mionzi, lakini yana madhara machache zaidi. Matibabu hayo yanayojulikana kama focal therapy hutumia joto au baridi kali kuharibu seli za saratani. Watafiti kutoka chuo kikuu cha Imperial College London walifuatilia matokeo ya takriban wanaume 3500 waliopatiwa matibabu hayo ya saratani ya tezi dume. Miaka 10 baada ya matibabu hayo, ni wagonjwa 2 tu waliokuwa wamefariki dunia kutokana na ugonjwa huo. Matokeo hayo yanafanana na yale ya upasuaji au tiba ya mionzi, lakini kwa hatari iliyo chini ya nusu ya kupata madhara kama vile kushindwa kudhibiti haja ndogo au kupoteza uwezo wa kujamiana. Na kundi linalolaani ukandamizaji wa kisiasa uliofanyika chini ya rais wa zamani wa Senegal Macky Sall limekosoa mpango wake wa kurejea nchini humo kwa ajili ya kukutana na mrithi wake Bassirou Diomaye Faye. Bwana Sall, ambaye kwa sasa anaishi nchini Morocco katika kile kinachoelezwa kuwa ni kujipeleka mwenyewe uhamishoni, ameteuliwa kuwa mgombea wa wadhifa wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Uteuzi wake uliwasilishwa na Burundi, lakini baadaye Rais Faye hajasema iwapo Senegal inaunga mkono uteuzi wake. Macky Sall anatuhumiwa na serikali ya sasa ya Senegal kwa ukandamizaji wa kisiasa uliokuwa na vurugu, ambao ulisababisha vifo vya makumi ya watu katika miaka yake ya mwisho madarakani. Hii ni BBC. Kutoka studio za Nairobi pale nchini Kenya, mwenzangu Victor Kenani amekusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Unasikiliza Amka na BBC, na hapa ni idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kupitia redio ya shirika mbalimbali. Kule Uganda, Radio Lira; nchini Tanzania, Radio 1; DRC, Lizadel Radio yako pia kwenye FM Mombasa na Nairobi 93.3, Kisumu na Nakuru 88.1, internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia yanakujia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, msikilizaji, na YouTube. Rambaza tu andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga na karibu.
Marekani imeanzisha wimbi jipya la mashambulizi dhidi ya Iran kwa usiku wa 6 mfululizo. Jeshi lake linasema pande hizo mbili zinaendelea kupigania udhibiti wa mlango bahari wa Hormuz. Kamandi kuu ya jeshi la Marekani inasema mashambulizi hayo yanalenga kuendelea kudhoofisha uwezo wa kijeshi wa Iran, kabla ya kuongeza kuwa imekamata meli moja ikiwa na shehena, ikiwa sehemu ya operesheni ya kuzuia usafiri katika mlango huo wa bahari. Zaidi na Victor Kenani. Vyombo vya habari vya serikali ya Iran vimeripoti kuwa makombora ya Marekani yalishambulia maeneo karibu na kisiwa cha Kashem kilicho karibu na mlango wa bahari wa Hormuz, pamoja na miji ya Bandar Abbas na Bushehr ambako kuna kinu cha kuzalisha umeme wa nyuklia. Katika hatua inayoonekana kutanua mzozo huo, Iran pia imesema madaraja mawili katika jimbo la Hormozgan yalishambuliwa. BBC imethibitisha shambulio dhidi ya daraja moja lililoko magharibi mwa Bandar Abbas katika jimbo hilo. Mapema wiki hii, rais wa Marekani Donald Trump alitishia kushambulia madaraja na mitambo ya umeme ya Iran ikiwa nchi hiyo haitarejea kwenye meza ya mazungumzo. Baada ya Trump kusema mwezi Aprili kwamba Marekani ingeishambulia miundombinu ya kiraia nchini Ukraine, ikiwemo madaraja na mitambo ya umeme, kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu Volker Turk alisema kuwa kushambulia kwa makusudi raia na miundombinu ya kiraia ni uhalifu wa kivita. Mikataba ya Geneva ya mwaka 1949 kuhusu sheria za binadamu wakati wa vita inapiga marufuku mashambulizi dhidi ya maeneo yanayochukuliwa kwa muhimu kwa maisha ya raia. Kamandi ya kijeshi ya Marekani CENTCOM ilisema wanamaji wa Marekani walikamata meli ya kubeba mafuta katika ghuba ya Oman, ikiwa ni sehemu ya kuimarisha tena operesheni ya kuzuia matumizi ya bandari za Iran iliyoanza usiku wa Jumanne. Jeshi hilo limeongeza kuwa lilielekeza upya meli 3 za kibiashara zilizokuwa zikijaribu kuvunja zuio hilo. Wakati mapigano hayo yakiendelea kutia shinikizo makubaliano ya awali ya kumaliza vita, msemaji wa ikulu ya Marekani Caroline Levitt amesema Rais Trump bado yuko tayari kufanya mazungumzo na Iran. Sababu ya mashambulizi ya hivi karibuni yaliyofanyika katika siku kadhaa zilizopita ni kwamba Iran ilikiuka makubaliano ya maelewano tuliyokuwa tumefikia nayo. Hasa katika makubaliano hayo ya maelewano ambayo Iran ilisaini, ilikubaliana kutoshambulia meli za kibiashara zinazopita katika mlango wa Hormuz. Kwa bahati mbaya, wamechukua uamuzi ambao ni wa kusikitisha wa kufanya mashambulizi hayo. Kadri mashambulizi yanavyozidi kuongezeka, mlango wa bahari wa Hormuz, njia muhimu ya usafirishaji wa mafuta karibu na pwani ya Iran ambayo Tehran imefunga kwa vitendo kufuatia mashambulizi ya Marekani na Israel, imeendelea kufungwa. Ni taarifa yake Victor Kenani. Zaidi ya maeneo 850 yanakumbwa na moto wa nyika unaoendelea kuwaka kote nchini Canada, huku maafisa wakisema kwamba moto huo bado haujadhibitiwa. Maeneo mengi yanakabiliwa na mioto ya nyika katika majimbo ya Manitoba, Saskatchewan pamoja na Ontario. Jimbo la Ontario limeomba msaada kutoka kwa serikali ili kuwahamisha wakazi kaskazini mwa eneo hilo. Mawingu mazito ya moshi yamesababisha ukungu na kuzorota kwa hali ya hewa, si tu katika jiji la Toronto bali pia katika mji wa Marekani kama New York, ambapo mandhari ya majengo hasa katika eneo la Manhattan imefunikwa na moshi. Huko Chicago, fukwe zimefungwa kutokana na hali hiyo. Matt Neir ni mkazi wa Toronto. Nadhani tumeona moto ukisambaa zaidi usiku. Huwezi kuona chochote leo. Kuna ukungu mkubwa na moshi. Kwa hiyo hali inazidi kuwa mbaya. Naamini wataidhibiti. Kuendelea kusambaa kwa mioto hiyo ya nyika katika maeneo mbalimbali kaskazini magharibi mwa jimbo la Ontario kumesababisha mawimbi makubwa ya moshi mzito na kuathiri hali ya hewa katika jiji la Toronto na sehemu mbalimbali za Marekani. Shughuli nyingi za nje zimesitishwa kwa sasa, huku maafisa wakiwasihi wananchi kusalia majumbani, wakisisitiza kwamba kuvuta moshi huo kunaweza kusababisha madhara makubwa kiafya. Hivi karibuni nchi ya Gambia imemwapisha mtaalamu wa kisheria kutoka Uingereza Martin Hackett kama mwendesha mashtaka maalum wa kwanza nchini humo. Jukumu lake ni kuchunguza uhalifu uliofanywa wakati wa utawala wa miaka 22 ya rais wa zamani Yahya Jammeh. Kipindi cha utawala wa Jammeh kilitawaliwa na madai ya mateso, mauaji, ubakaji na watu kutoweka. Hata hivyo, wahusika na waathirika wa ukiukaji huo mkubwa wa haki za binadamu wanalalamikia ucheleweshwaji wa kuundwa kwa mahakama mseto ili kuwahukumu
kuwalaumu wahusika wakidai kwamba hatua hiyo ni sawa na kuwanyima haki kabisa. Licha ya jumuiya ya ECOWAS kutoa idhini zaidi ya mwaka mmoja uliopita, uundwaji wa mahakama hiyo bado unasuasua, huku waathirika wakitaka zaidi fidia ya kifedha. Isabela Mwagodi anawasilisha taarifa hiyo. Mume wa Fatou Sowe alikuwa afisa wa kijeshi. Aliuawa na kikosi maalum cha Jame mnamo mwaka 1994 kwa madai ya kuhusika katika njama ya mapinduzi ya kijeshi. Mwili wa Sajenti Fafa Nyang haukuwahi kukabidhiwa kwa familia yake kwa ajili ya mazishi. Ni vigumu kwa familia hiyo kumsamehe askari aliyekiri kumuua. Yes, he apologized to us at that place. Ndiyo, alituomba msamaha, lakini hatukupokea msamaha huo. Umekuwa wakati mgumu sana kwetu. Kila tukimfikiria ni uchungu, hatujui hata pa kwenda. We did not know where to go. To guard the president's home, correct? Yes, sir. Simulizi ya Fatou ni moja tu kati ya nyingi zilizosikilizwa na Tume ya Ukweli, Maridhiano na Fidia, TRRC. Tume hiyo ilipendekeza kushtakiwa kwa wale waliofanya uhalifu mbaya zaidi baada ya kusikiliza ushuhuda wa kuhuzunisha kutoka kwa waathirika waliokuwa maafisa wa usalama na mashahidi. Baadaye Fatou alipokea fidia chini ya mpango wa uliowekwa na serikali ya Gambia. Hata hivyo, bado anasikitishwa na ucheleweshaji wa kutekelezwa kwa pendekezo lingine kuu, kuanzishwa kwa mahakama mseto ya ECOWAS, mahakama maalum iliyopendekezwa na tume hiyo. The delaying of the special court shows that the government... Kuchelewa kwa mahakama hii maalum kunaonyeshwa kuwa serikali haiwajali waathirika. Baadhi ya waathirika wamefariki dunia, wengine ni wagonjwa sana na wamechoshwa na jambo hili kiasi kwamba hata wakiitwa hawana ari ya kwenda. Not happy to go. Lakini kuna mwanga wa matumaini. Hivi karibuni serikali ilimteua mtaalamu wa sheria kutoka Uingereza, Martin Hackett, kama mwendesha mashtaka maalum wa kwanza kabisa nchini humo ili kuwafikisha mbele ya sheria wale waliohusika na ukiukaji wa haki za kibinadamu chini ya utawala wa rais wa zamani Yahya Jammeh. Katika kituo hiki cha kumbukumbu, Pa Osman Jie anatafakari kuhusu maisha yake ya zamani yenye maumivu makali. Alikamatwa wakati wa maandamano na kuteswa na maafisa usalama. Mimi sitaunga mkono Jammeh kushtakiwa na kuhukumiwa nje ya nchi kwa sababu huko magereza yao ni mazuri sana. Lakini hapa katika gereza la Mile 2 hali ni ya kutisha mno. BBC iliuliza serikali ya Gambia kuhusu sababu za kuchelewa kwa kuanzishwa kwa mahakama mseto ya ECOWAS, lakini serikali haikujibu maswali yetu. Kwa sasa, serikali inawasaidia waathirika kwa kuwapa fidia, ikianza na waathirika wa kipindi cha mwaka 1994 hadi mwaka 1996 kutokana na uhaba wa kifedha. Naam, asante Isabela Mwagodi. Na sasa moja kwa moja tunakwenda viwanjani na Florian Kaijani. Sana Skola. Juma linakwisha na kombe la dunia linakwisha vile vile. Linakwisha mtu asubiri finali. Ndio hiyo linakwisha hivyo. Ndio hiyo ndio tamati yenyewe hiyo. Aishi mpaka ishe tulia. Kombe la dunia 2026 zinafikia tamati. Finali hizo kesho kutwa Jumapili, Julai 19, zikiwakutanisha miamba miwili, Hispania ambao pia ni mabingwa wa Ulaya na mabingwa watetezi Argentina. Mbali na kusaka ubingwa wao wa pili wa dunia, Hispania wanawania kuwa timu ya pili ya Ulaya kulitoa kombe la dunia katika ardhi ya Amerika baada ya Ujerumani kufanya hivyo mwaka 2014. Kabla hapo mambo yalikuwa magumu. Hiyo ilitokea nchini Brazil. Ni finali itakayohitimisha siku 39 za mnitanange ya soka ambazo zimeacha siku 5 pekee katika kipindi hicho bila watu kuzikodolea macho runinga zao, kusikiliza redio au kuchungulia mitandao ya kijamii kupata matokeo ya michezo iliyosimua mno. Katika kipindi cha miaka 60, Hispania na Argentina zimekutana mara 6 na kila timu kushinda mara 3. Katika finali utapigwa mchezo au kabla ya finali utapigwa mchezo wa kusaka nafasi ya 3 kati ya Ufaransa na England hapo kesho Jumamosi kuanzia saa 6 usiku Afrika Mashariki. Utasikia zaidi kuhusu finali za 23 za kombe la dunia hapo baadaye katika gumzo. Wachezaji wa mchezo wa raga wa Uingereza wamebadilisha hoteli huko Buenos Aires ili kuepuka matayarisho yao ya kurejea nyumbani kuharibiwa na sherehe za kombe la dunia iwapo Argentina itautoa ubingwa wa dunia kwa kuifunga Hispania kesho kutwa Jumapili. Kikosi cha Steve Borthwick kitacheza na Argentina katika mechi yao ya mwisho ya majira ya kiangazi Jumamosi usiku huko Santiago del Estero, maili 600 kaskazini magharibi mwa mji mkuu Buenos Aires. Lakini watarejea Buenos Aires Jumapili kabla ya safari yao kwa ndege hadi London Jumatatu. Wasiwasi unatokana na ukweli kuwa hapo 2022 Argentina walipoibuka mabingwa wa dunia huko Qatar, watu wapatao milioni 5 walimwagika mitaani Buenos Aires kusherehekea ubingwa huo. Upo hapo.
Na wanariadha nyota wa Uingereza Kerry Odinson na Josh Kelly wanataraji kuvunja rekodi ya dunia katika mashindano ya Diamond League itakayofanyika uwanja wa London kesho Jumamosi. Mapambano hayo ya kukimbiza mtu mmoja mmoja ni matarajio tu, matokeo utajua hapo kesho. Asante sana Florian. Habari kuu katika Amka na BBC ni pamoja na Marekani imeanzisha wimbi jipya la mashambulizi dhidi ya Iran kwa usiku wa 6 mfululizo, huku pande hizo zikiendelea kupigania udhibiti wa mlango bahari wa Hormuz. Zaidi ya maeneo 850 yanakumbwa na moto wa nyika unaoendelea kuwaka kote nchini Canada, ambapo umesambaa mpaka Marekani. Na kama ulivyosikia, tunaangazia kuelekea fainali za kombe la dunia kati ya bingwa mtetezi Argentina na Hispania. Nani kunyakua kikombe? Hii ni BBC. Na unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tayari imetimia saa 12 na dakika 16 kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa saa za Afrika ya Kati na katika baadhi ya maeneo ya maziwa makuu. Mimi ni Skola Kisanga. Na kama alivyokudokeza hapo mwenzangu Florian Kaijage, lakini kwa wiki hii katika fainali, nusu fainali zote tumekuwa tukiangazia michezo inavyokwenda, lakini sasa kilele cha kombe la dunia kitafikiwa siku ya Jumapili ya tarehe 19 mwezi huu wa 7 mwaka 2026. Bingwa mtetezi Argentina atakabiliana na Hispania. Lakini je, nani ni nani kutoa kikombe hiki kwa mwaka huu? Awali mwenzangu Ahmed Bahaj amezungumza na wachambuzi wa soka Shadrack Adenga pamoja na Hamisa Abdurrahman kutoka Tanzania. Bado tuko katika zile hatua kubwa, hatua muhimu, yani mtu hatoki patupu. Tuanze na siku ya Jumamosi. Kutakuwa na mtanangi wa kutafuta mechi ya mshindi wa 3, medali ya shaba kati ya England the Three Lions dhidi ya Ufaransa, timu iliyokuwa ikipigiwa upatu pakubwa wa kushinda michuano hii. Kwanza tuanze na Shadrack Adenga. Je, hii ni mechi itachezwa tu wakiwa wachezaji wote hawana bashasha na morali, ama tutegemea kushuhudia upinzani pia katika hii mechi? Lazima kutakuwa na upinzani mkubwa, manake huwezi sema kwa sababu wametamauka kutofika kwa zile hatua za finali. Kidogo labda ule mhemko unaonekana kwamba labda umetulia, hususan ukiangalia mashabiki. Lakini kwa wachezaji, kumwangalia Kylian Mbappe bado ni mchezaji ambaye anafuatilia rekodi, manake angependelea sana mashindano haya yakiisha aibuke kuwa na kile kiatu cha dhahabu kama mfungaji bora wa mashindano haya. Kuna wachezaji katika timu ya taifa, mchezaji kama Harry Kane, yule ni nyota. Utakumbuka hata wakati wake akiwa Tottenham Hotspur, ni mchezaji mpaka ilibidi ahamie klabu ya Bayern Munich ili angalau awe na taji ama mataji. Kwa hivyo mataji ni muhimu sana, hata kama hukuwa mshindi, taji la 3 ni muhimu sana, manake ni kombe la dunia vile vile. Kwa hivyo huwezi sema kwamba ni mechi ndogo, ni mechi kubwa sana kwao, na nafikiri hapa pia kuna historia ya timu zote mbili, mashabiki pia wakiwa na uhasama wake, jinsi tu walivyokuwa na uhasama mechi iliyopita dhidi ya Argentina. Hamisa, England ndoto yao ya kushinda taji kwa taifa lao tangu mwaka 1966 bado ipo hai. Unadhani rahisi kwa kiasi gani ama vigumu kwa kiasi gani kumtandika Ufaransa katika hii mechi? Kwa timu ya taifa ya Uingereza kwao kidogo imekuwa changamoto, kwa sababu wao kufika hata finali kwenye kombe la dunia imekuwa tatizo. Mara nyingi wamekuwa kiishia kwenye stage kama hizi, au wakati mwingine wamekuwa kiishia kwenye stage za chini zaidi. Kwao wakiangalia mchezo, inawezekana kwao wakawa wanatamani walau kuweka historia ambayo kwa muda mrefu sana hawajawahi kuiweka, walau kuweza kwenda kushindana na timu ya taifa ya Ufaransa. Kizuri kwao, wanafahamu kwamba wanakutana na Ufaransa ambayo itakuwa frustrated sana, kwa sababu ilikuwa ni timu ambayo inapigiwa chapuo kuweza kuwa mshindi wa kombe la dunia, lakini wameondoshwa kwenye hatua nusu finali, wameondoshwa kwenye njia ya aibu zaidi. Kwa hiyo inawezekana ile frustration sawa ipo kwao kwenye kuelekea kwenye huo mchezo. Kwa hiyo itabakia sasa timu ya taifa ya Uingereza wanajipanga vipi kukabiliana au kunufaika na hiyo frustration ambayo timu ya taifa ya Ufaransa watakuwa wako nayo. Lakini kama itakuwa timu ya taifa ya Ufaransa watakuja kwenye huu mchezo wakiwa wamejipanga zaidi na wenyewe pia kuweza kushinda, nafikiri kwa utakuwa ni mchezo mgumu zaidi kuweza kupata matokeo, kwa sababu imekuwa ni timu ambayo inacheza mpira ni mgumu, wanacheza mpira ambao wamekuwa wanateseka sana uwanjani kuweza kupata matokeo kutokana na mwalimu namna ambavyo anakuwa anaandaa mpango kazi wake. Silipati picha yani katika zile dressing room saizi wako vipi, wako hali gani, na Jumamosi utakuwa. Lakini tuyaache hayo bwana, amepita. Hebu tuangalie kilele kati ya vigogo Uhispania
walioonyesha kwamba defense yao ni ukuta haipitiki, alafu na timu ya Argentina walionyesha kwamba wao ni kama paka wana roho 7 wakiwa na Lionel Messi mchezaji mmoja lakini ana vivuli vitatu. Shadrack, tutegemee finali aina gani, manake haitabiriki? Ukiangalia timu hizi mbili, ukaangalia kwamba Argentina na Uhispania wana historia zao ndogo ndogo kwa kuweza kukutana mara 14 kwa historia, hususan mechi za kirafiki na mataji madogo madogo. Lakini cha kushangaza ni kwamba timu zote mbili zimeshinda mara 6, 2 zikiishia sare. Kwa hivyo kwa mara ya pekee ile ambao wamewahi kukutana katika kombe la dunia, tutakuwa tunarejelea historia ya mwaka 1966. Utakuwa unakumbuka timu ya taifa Uingereza ikitoa ubingwa baada ya taifa hilo kuweza kuandaa mashindano hayo. Kwa hivyo hapa kwangu mimi nitazungumzia timu ya Uhispania yake Luis de la Fuente, ambaye ameitengeneza kuanzia nyuma, kama zile zama zile Italia Azuri walikuwa wanatengeneza timu yao kuanzia nyuma. Ukiangalia amefungwa bao moja pekee yake dhidi ya Ubelgiji. Argentina wamedhihirisha kwamba wanaweza shambulia, na ndio maana tunamtaja mchezaji kama Lionel Messi ambaye ndio mojawapo wa shambulizi bora kuweza kufunga mabao 8 katika mashindano haya. Lakini kile ambacho kinanifurahisha sana na timu yake Luis de la Fuente ni kwamba ni timu ambayo mtu wote anaweza kufunga bao. Ukiangalia mchezaji ambao wanamtegemea sana kwa sasa, yule Oyarzabal, hata kwamba si mshambulizi wa moja kwa moja, yule ni kiungo, lakini kwa sababu ya ule mfumo wao wa tikitaka kuweza kuwa na umiliki wa mchezo wa kandanda, inaonekana kwamba wanaonekana kuwa bora kushinda timu zingine zote, manake wana asilimia kubwa ya mchezo. Lakini Argentina kwa vyovyote vile watashambulia. Hamisa mwenzangu, hebu nikuulize, itakuwa ni mechi kati ya baba na mwanae Lionel Messi dhidi ya Lamine Yamal. Hebu niambie, kwa ufundi walizonazo timu zote hizi mbili, jamani, Uhispania anatoka salama hapa? Kwanza kabisa ni mchezo ambao unazikutanisha timu ambazo zina utofauti hata kwenye aina yao ya uchezaji. Ukiangalia Uhispania ndio timu bora zaidi kwenye haya mashindano ikifuatiwa na Argentina, na ndio maana wote wawili wamefika fainali, lakini kwenye njia tofauti. Na mwangalia Uhispania mpaka sasa hivi ameruhusu goli moja tu pekee. Yaani kwenye mechi zote hizi za mtoano Uhispania karuhusu bao moja tu, tena dhidi ya timu ya taifa ya Ubelgiji. Lakini unaangalia Argentina ambao wameruhusu goli kwenye kila stage hii, kwenye kila hatua hii za mtoano zote, kuanzia 32 bora mpaka wanafika nusu finali, zote wameruhusu mabao. Kwa hiyo inakupa picha kabisa kwamba ni timu ambayo inafungika. Yaani hata kwenye ukiangalia ule wastani, wana wastani wa kuruhusu goli kwenye kila mchezo. Sasa wanakutana na timu ya taifa ya Uhispania ambayo hawajakutana na timu inayocheza mpira huu toka wameanza kucheza kwenye stage zote walizopita, kwa sababu timu nyingi ambazo walikutana nazo haziwezi kukaa na mpira. Kuna muda zitawaachia mpira. Ukiangalia timu ya taifa ya Misri waliwaachia mpira. Ukiangalia hata jana timu ya taifa ya Uingereza kipindi cha pili baada ya kupata goli waliwaachia mpira. Sasa ukiangalia Uhispania wanapocheza, muda mwingi wanapenda kukaa na umiliki wa mpira kwa aina ya viungo waliokuwa nao. Wana mtu kama Rodri, wana mtu kama Fabian Ruiz, wana mtu kama Dani Olmo, wana mtu kama Pedri. Hao wote ni aina ya viungo ambao wana uwezo wa kukaa na mpira mguuni. Kwa hiyo hata katika nyakati ambazo watakufunga, hawatakupa mpira kwenye mguu wako. Ina maana wewe utakubidi uwe unafanya kazi nyingi kiwanjani kuhangaika kuupata mpira. Sasa hilo ni tatizo jingine, kwa sababu kama timu ya taifa ya Hispania wanafanikiwa kupata goli wa kwanza kwenye huo mchezo, itakuwa ni mazingira magumu zaidi kuliko mazingira mengine ambayo wamekutana nao Argentina, kwa sababu Spain hatakupa pia nafasi ya kumiliki mpira. Rejea mchezo wa Hispania dhidi ya Ufaransa, Hispania anaongoza goli moja lakini bado anakaa na mpira. Kuna muda ulikuwa unawaonea huruma wachezaji wa Ufaransa kwa sababu hawajui watumie mbinu zipi wao kuweza kupata mpira. Timu ya taifa ya Spain wanayatumia, wanafunga goli la pili. Kwa hiyo kwangu naona utakuwa ni mchezo ambao una taswira ya tofauti kabisa kwa mechi zingine ambazo wamecheza Argentina, kwa sababu wanakwenda kukutana na taifa ambalo linaweza kumiliki mpira. Lakini kwa nature tu ya timu ya taifa ya Hispania, na mimi utakuwa ni mchezo wa tofauti kabisa na michezo mingine ambayo wamecheza Argentina. Sasa basi hapo afua ni mbili, anasema Hamisa, kufa ama kupona. Hebu nipe ubashiri wako katika fainali hii. Nani anaponyoka na kombe? Hispania kwangu, na mimi Hispania anaenda kuibuka kuwa bingwa. Haya, na Shadrack upande wake ametuambia kwamba pia yeye anabashiri Hispania itashinda. Je, mikeka hii itachanika ama haitachanika? Mimi bado niko na GOAT. Popote alipo Lionel Messi, mimi niko nyuma yake. Tutachukua kombe ama hatuchukui, itakuwa ni mechi ngumu. Wacha tusubiri dakika 90. Tunaulizana, je, ni Lionel Messi ama ni Lamine Yamal? Asante Shadrack Adenga pamoja na Hamisa Abdurrahman wakiangazia kuelekea kombe la dunia siku ya Jumapili, kama walivyozungumza na mwenzangu Ahmed Bahaj.